la Bwana ninapozungumza kuhusu hekima ya mwezi wa 12. That is December wisdom. Ambao nataka tujue. Maandiko inasema watu wangu wanapotea ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Mungu anatuambia jioni tuweze kusemezana. Kwa maana watu wakikosa maarifa wanapotea. So ningetaka tukaweze kuelimishwa na Roho wa Mungu kwa nafasi hii kuhusu hekima kiasi ya mwezi wa 12. Na ninajua ya kwamba Bwana Yesu ataweza kutusaidia na ataweza kutunemesha katika jina lake takatifu. Mwezi wa 12 ni mwezi ambao huwa unatatiza Wakristo sana. Na ni mwezi ambao huwa unapea Wakristo pressure ya hali ya juu. Kuna Wakristo hata ulcers zinaanza kuchemka mwezi wa 12. Kuna Wakristo pressure inapandanga mwezi wa 12. Na haipandishwi ni kwa sababu ya kitu kingine. Ni kwa ajili ya hii siku moja ambayo tunaenda kuifikia Jumamosi inayokuja, siku ya Christmas Day. Na Christmas Day ni siku ya birthday ya Yesu. Bwana asifiwe. I think leo ni venye niliwaambia jioni tusemezane. Leo ninataka ni kusemezana tunasemezana. Na hii siku ya birthday ya Yesu ni siku ambao Wakristo huwa wanakuja pamoja kusherekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Na siku hii ni siku ambayo ningetaka maybe uweze kuelewa kitu mwaka huu, pengine ujakuwa ukijua. Kwa maana kama kuna mwezi na wiki familia nyingi huwa zinakosana, ni wiki hii ambayo tunaingia. Ndio ningetaka sisi tupate wisdom hii na tuweze kusimama na tulilie jamii zingine na watu wengine wale ambao maybe hawana wisdom kama hii. Na wewe ukiwa Mkristo utembee na hii wisdom uweze kusaidia watu wengine huko nje. Hii ni wiki ya kutembea ukiambia Mkristo maybe vile ana behave anataka kucelebrate birthday ya Yesu sio vile ambavyo inatakikana. Kwa maana Wakristo wengi wanakosaka kufahamu na kuelewa ya kwamba tarehe 25 ni siku ambayo inafaa Mkristo awe amenyenyekea zaidi. Nawe anatafuta uso wa Bwana zaidi. Kwa maana anahitaji Yesu Kristo aweze kuzaliwa ndani yake upe katika maisha yake. Lakini unapata kwa maana shetani anajua umuhimu wa Christmas, anatuletea vitu vingine ambavyo havifai. Na sisi wenyewe tunavikubali na tunavifanyia kazi. Siku hii natupita na kupata neema kama hii ya tarehe 25 unaipata tena mwaka unaokuja. Na ndio kanisa wiki hii tulipokuwa tunakuwa na ushirika, kuna jambo ambalo liliingia katika moyo wangu. Roho wa Mungu akawa akinizungumzia ya kwamba kama kuna mwezi Mkristo anafaa kuwa amekaa chini akiangalia maisha yake kuanzia Januari, ni mwezi huu na masiku haya. The more tunaendelea, the more unajaribu kuangalia vile mwaka wako umekuwa. Kwa maana unapata ya kwamba niseme vile nilirudia ibada ya kwanza ya kwamba sisi wote tunakuanga na birthday. Kila mtu wako na birthday siku alizaliwa. Na wale ambao wamepewa neema ya kucelebrate birthday zao, na kama umewahi celebrate birthday yako, huwa inacelebratiwa vile wewe umeipanga. Na ukituita birthday yako ama ya mtoto wako, na useme kulingana na mimi birthday ya mtoto wangu, ninataka muje niwapikie mayai kila mtu
Na hiyo ndio itakuwa sherehe ya birthday ya mtoto wangu. Hatutafanya kinyume na vile umesema. Tutaselebrate birthday yako ama ya mtoto wako kulingana na wewe mwenyewe. Venye umeipanga na venye unataka iwe. Ninaposema hivi ninataka kumaanisha nini? Ya kwamba kile tunakuja kuselebrate on 25th ni kusherehekea birthday ya Yesu ambaye aliweza kuzaliwa hisi. Na hapa ndipo Mkristo anafaa kujua ya kwamba hii birthday sio yako, sio ya jirani, ni ya Yesu Kristo ndiye tunaselebrate. So macho yetu yote inafaa kumwelekea yeye. Na ndiye aweze kukuagiza vile unafaa kuselebrate siku hii yake. Na ndio kanisa wapendwa tunafaa tutoke kiwango ya kufanya vitu kwa sababu zinafanywa. Na hapa ndipo unapatanga Mkristo anakosa kutumia wisdom katika mwezi huu. Na katika siku hii akiona mama fulani alinunua bao oibo ya kwenda kwa ulisa, na yeye anaenda anachukua pesa ananunua oibo ama bao anataka kwenda kwa ulisa. Hii ndio siku mama akiona mama mwenzake ama mzee ama mzee mwenzake ameingia supermarket na ameshika troli ile kubwa na amejaza shopping anapelekea jamii yake. Na yeye anaenda anachukua trolley anajaza the same anapelekea familia yake. Ya kwamba mwezi huu na siku hii ambaye ni ya mwenyewe Wakristo badala ya kuwa na ufunuo vile wanafaa kuiselebrate, kazi ya Wakristo ni kushindana. Ni nani ambaye alifanya shopping kubwa kuliko mwingine? Kazi ya Wakristo ni kushindana. Wa mama, ni nani ambaye ameshona kitenge ya be? Kazi ya Wakristo ni kushindana. Ni mzee mgani huyu ambaye ameweza kulisha jamii na familia yake vizuri kuliko wengine? Na wakati una celebrate Christmas na that dimension, wewe ni mtu ambaye umepotea. Kwa sababu gani? Kwa maana hii siku ya Christmas wewe mwenyewe hata haujui vile unafaa kuiselebrate. Kazi yako ni kuingia katika maombi wiki hii before Christmas Day. Na unamuuliza mwenye birthday, ulizaliwa tarehe 25. Na wewe ambaye uliweza kuzaliwa uko ndani yangu. Ambaye ninahitaji uweze kuzaliwa upya ndani yangu. Unataka ni behave na mnagani siku hii. Wapendwa, roho wa Mungu akikuzungumzia akwambie hii siku usile. Wacha kuanza kupea pingu excuses zenye hazina maana. Unaanza kumwambia Mungu ninawezaje kosa kukula siku ya Christmas. Na ni siku ambayo kwa protein nzima kila mtu anasherehekea. Kila mtu ana Roho Mungu anakuambia usivae hata mavazi. Yaani ambao umeyanunua na umeyapangia hii siku. Lakini ni kwa sababu ya Wakristo na orodha ambayo imepangwa na wanadamu, kwa maana hiyo sio Mungu alipanga. Hiyo ndio tunafuataka. Na Mkristo ambaye anapatanga ufunuo ama wisdom ya kujua jinsi ya kusherehekea mwezi wa 12. Huyu ndiye Yesu anahitaji season kama hii. Ndani yako na ndani ya mawazo yako. Kwa maana tunahesabu is 5 days to go. Ndio tuingie Saturday siku ya Christmas. Unapoona unakaribia Christmas, mawazo yako ni nini ambayo iko ndani yako? Na ndio niliambia watu katika ibada ya asubuhi. Siku ya Christmas hata kupata wa Kristo. On a Christmas service. It is by the grace of God.
wachungaji wengi ajipate yeye na watu wawili ama mmoja, na kuna wengine atajipata peke yake. Kwa maana wa Kristo wako busy na kupika chapati na kujia rechi, waende wakasherehekea na jamii zao, waende wakasherehekea na familia zao. Kusherehekea si vibaya, ni vizuri, lakini je, huwa unafanya kile mwenye birthday, mwenye siku hii ambaye ni Kristo mwenyewe amekuagiza ama amekuamuru? Vile wewe mwenyewe umepanga hii Christmas, sijui umepanga kwenda wapi na kufanya nini. Hivyo ndivyo Mungu anataka ufanye na utende. Wapendwa, hii ni siku moja ambayo imefanya Wakristo wengi sana wamepoteza jamii, wamepoteza ndoa. Mama anavunja ndoa yake kwa sababu hakununuliwa nguo ya Christmas. Huyo ni mama ambaye hana wisdom, anahitaji wisdom ya Mungu. Watoto wanatoa funjo kwa maana hawakupata nguo za siku hii ya Christmas. Hatukatai, ni vizuri na ni salamu, kwa maana it is a season ya kusherehekea pamoja na jamii zetu, pamoja na familia zetu, lakini tusherehekee na tufurahie tukiwa ndani ya Kristo, tukitamani Kristo mwenyewe azaliwe upya ndani yetu. Hii ndiyo siku ambayo unafaa kumtangulisha Kristo mbele zaidi ya hizo chapati na kadhalika ambazo unazihitaji katika nyumba yako. Hii ndiyo siku inahitajika kama kina Mary Magdalene walipoamka asubuhi na mapema, walipopata Yesu Kristo hayuko kaburini, amefufuka. Hii ndiyo siku kina Magdalene wanahitajika kutafuta Bwana kwa bidii ili aweze kuzaliwa upya. Kanisa la Mungu, tunapozungumza kuhusu December wisdom, wewe mwenyewe sijui kama unajua ya kwamba huu ni mwezi ambao mwenye kazi anakujanga kuangalia kazi yake vile umeifanya. Sijui kama unaelewa. So ni kumaanisha ni siku unahitaji tu rehema za Bwana, kwa maana tukivuka kila mtu hiyo siku, hata uhitaji mchungaji alihitajiki kuambia watu inueni mkono uombee mwaka. Kila mtu anakuanga amezama kuambia Bwana, ninaomba uniongoze mwaka mzima, nikiona mwezi wa 12 nitakushukuru. Every year tunapovuka kuna the assignment ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaiachilia kwa maisha ya kila Mkristo. All Christians. Kuna that assignment ambayo Mungu anakupeana. Ndio uifanye kwa hii miezi 11. Ndio mwezi wa 12. Wewe mwenyewe kazi yako ni kuangalia assignment pamoja na Mungu ili ambaye alikupea. Na ndio nitamwambia na nitamrudia tena ya kwamba sijui kama mnajua, the more unauluka mwaka, the more Mungu anakuanga tayari kukupeleka to the next level. Sijui wewe umefanya, umeruka miaka mingapi? Hebu angalia miaka yako ulio nayo, na uone ya kwamba umeona new year how many years. Na kama umeona new year na hiyo miaka ambayo umeona, kumaanisha every year, hata yule mtoto ambaye ni mdogo, Bwana Yesu huwa anamuinua na mupeleka level nyingine. Na ndio naona ya kwamba watoto ambao wamezaliwa wa mwezi mmoja, mtoto akienda miezi 2, miezi 3, hakuwagi kama vile alikuwa mwezi wa kwanza. Kuna tofauti ambayo inakuambianga huyu mtoto every month, na kivuka mwaka unaona kuna level nyingine ambayo amepeleka.
ni kitu kimoja. Christmas iache kukupea stress. Kile unavaa, kile unakula, kile kinavaa kukupea stress zaidi ni vile Bwana Yesu atazaliwa ndani yako. Ni vile Kristo ataweza kuzaliwa upya katika maisha yako. Wakristo tumefika kiwango hata uwezi enda on a Christmas service. Kwa maana tuko watu wa kuangalia watu. Watu watasema si kununua nguo ya Christmas. Watu watasema si kuona mahali pa kuenda. I think hiyo ndio kazi ya Wakristo miaka tulio. Hiyo ndio hesabu zenye wanafanyaga. Na ndio wapendwa tunahitaji hekima. Na ndio naona kuna watu wanapanganga safari zenye hawakuwa waende mahali. Wanatumia pesa zenye hawakuwa watumie. Watembee tu waende reserve na warudi. Ati ndio waekwe kwa orodha ya wale ambao walisafiri. Wapendwa, Mkristo kuwa na hekima. Unaona watu wengine wakinunua bag, unaenda kununua bag. Unanunua uende wapi? Unajua huyo aliambiwa nini ndiye anunua ile baa? Wapendwa, siku hii ya tarehe 10/25, sikiliza Mungu hii wiki. Kwa maana mwenye badi ni mwenye siku. Yeye ndiye tunafaa kufanya vile anataka to behave hizi. Wapendwa, idiki ukiwa na sherehe uone mtu amekuja kwa sherehe yako kumisbehave. Chenye huyo mtu anafanyaga ni kutolewa. Sijui kama umeenda sherehe kama hizo. Unaona mtu anakuja anaanza kumisbehave huko. Kila mtu anaonaga huyo mtu afai. Na unasikia watu wakisema huyo andotoreme ana misbehave. Unaweza kuwa wewe ndio utamisbehave kwa birthday ya Yesu Kristo. Na hii siku ambayo anafaa kuzaliwa ndani yako. Uwe wewe ndio utaambiwa utoreme hivi. Hata haufai kukua miongoni mwa Wakristo. Kwa maana ukibehave uanze kwenda mwili kwa sababu majirani wanaenda na marafiki zako wanaenda. Uanze kusema ya kwamba lazima utakunywa moja ya mtoto. Because kuna sherehe ina mingi ambazo zinafanyika. Hii season ya Christmas. Na inahitaji tu Mkristo ambaye hakuna hekima. Mwenyezi Mungu anajuanga repentance ni kina nani katika ufalme wake. Kulingana na the assignment ambayo alikupea. Kumaanisha wapendwa, katika mwezi huu na vile niliwaambia wiki jana, niliwaeleza ya kwamba nilihisi that wisdom ya kuwa ya kwamba tuwe tunaangalia na tunaandika mambo yale ambayo hatuyataki. Wewe personal, umeiona katika maisha yako. Na ujaribu kuandika yale ambayo unaitaka mwaka unaokuja. Lakini orodha hii ambayo huwa tunaiandika, orodha ya Wakristo wengi inakuanga imeegemea sana zile vitu wanavitaka mwaka unaokuja. Lakini vile vitu ambavyo hawavitaki na vile vitu ambavyo hawakubiebu vizuri katika ufalme wa Mungu, Wakristo huwa hawaiemei pande hii sana. Na wanasahau hii ambayo haimpendezi Bwana katika maisha yako. Ukiegemea zaidi ndio itakusaidia qualify kukua kile unataka uwe mwaka ambao unafika. Jina la Bwana lipewe sifa. Orodha yako unafaa kuwa unaiangalia. Ni assignment gani Mungu alikupea? In the beginning of year. Watoto wanapewangwa assignment na walimu. Kama saa hii wazazi tulio katika hii nyumba, watoto wale ambao wamefunga shule, including myself, mtoto akija, kitu ya kwa
kwanza unamuulizanga ulipata alama ngapi, ama ulikuwa na alama ngapi. Ndio huyo mtoto atakwambia kama mzazi, ni school fees unalipa na hasomi. Na ukiona mtoto wako hasomi, I'm class representatives katika shule ya UG in form 3. As a class representative, unapewangwa orodha na unaanza kufanya analysis ya watoto kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Na macho ya every class representative anajaribu kuangalia mtoto huyu, kwa nini alipata first term B, mtihani wa pili akapata C, mtihani wa tatu amepata B. Hao ndio watoto ambaye class representatives anaegemeanga sana, na anajaribu kuangalia na kuangalia hata kwa mwalimu, na ikiwezekana sana kuna mahali mpaka mzazi anaitango. Ndio ijulikane ya kwamba inaweza kuwa huyu ni mtoto bora, lakini mzazi ndiye anamupea kazi nyingi. Because nimekutana watoto kama wale, mtoto anaweza faulu kwa shule, lakini nikikaa na huyu mwanafunzi nianze kuzungumza na yeye, ananiambia mimi huwa ninalala saa sita. Ukifanya nini? Nikifanya juti zote za kwetu nyumbani, nikirudi nikiongeza kazi ambayo mwalimu amenipea, ninalala saa sita. Saa kumi lazima niamuke, ama saa kumi na moja niwache, kama nimefanya juti zingine za kutayarisha walio wadogo. Unaona hapa, sio mtoto wako na shida, ni mzazi. Mzazi kama yule as class rep, unakubaliwa, unaitanga mzazi, unaongea na yeye kwa hekima. Unamwambia una mtoto bora, anaweza faulu, anaweza pita. Na kile kitafanya apite afaulu ni wewe mzazi. Uta take responsibility. Hata kama mtoto unampea kazi, usimwachie nyumba yote, mupe kazi kidogo ambayo ataweza kujimanage na pia aweze kusoma na nafaulu. Mkristo hivyo ndivyo anafaa kuwa anafanya. Yeye mwenyewe anajiita mkutano. Unajiangalia, unajiuliza, hiyo si Desemba ya kwanza nimeselebrate, hiyo si Desemba ya pili ninasherekea. Wengine hapa hata inaweza kuwa ni Desemba ya 20 ama ya 30 ama ya 40. Bwana asifiwe. Na kabisa kabisa uangalie maisha yako na uone the same you, vile wewe una celebrate Desemba ambazo zimepita 5, 20, the same una celebrate leo. Wapendwa, si ukae chini utafute hekima. Bwana asifiwe. Abia jirani, pasta anahitaji kuombewa, aliombea ujumbe. Yeye kazi ni kusikiliza. Bwana asifiwe. Ya kwamba wapendwa, ndio Mungu alisema, "Jooni tusemezane." Wapendwa, hii si wakati wa Mkristo kuanza kutafutilia mahali pa kwenda kutembea, mahali penye hakuna. Mpaka unapigia watu simu. Ata nilikuwa naomba hivi, naweza kuja kutembea kwako Christmas. Ata siku walikuwa umealikwa, wewe ndio unataka kujialika. Bwana asifiwe. Hii ni wakati wa kucheza. Wakati wa kutembea tembea kila mahali. Si wakati huu. Huu ni wakati wa Mkristo chini kusemezana na aliye juu, kumwambia ta kama nime celebrate so many birthday yako. Wapendwa, sijui kama unajua ni present, si tukienda birthday zote mama nyoto tunaendana na present za mwenye birthday.
Na unajua present ya ku present kwa mwenye birthday ambaye ni Jesus Christ himself. Ni ile assignment ambayo amekupea. Unamwambia my father, my king. Uliniweka as a gatekeeper. Kama mwombezi. Na hii ndio kazi ambayo nimefanya. Uliniweka niombeage wachungaji. Na hii ndio. Na kama hakuna, wewe ndiye unafaa kuinamisha kichwa unamwambia God, forgive me. I need another chance. Nipe nafasi nyingine. Kabisa sijakubehave vizuri. Theoria. Kwa maana watu wengine Jesus himself anawaangalianga anaona asivyo anachoka. Hujafanya assignment yake the whole year. And you don't care. Kumwambia Bwana forgive me. Nimekufa. Watoto walio nidhamu na wazazi wao. Asipofaulu kwa mtihani. Alete alama ya chini yenye inaumiza mzazi moyo. Mtoto aliye na hekima anaambia mzazi wake, "Mom, daddy, forgive me." Nipe nafasi. Nitaweka bidii nitaweka na utaona matokeo. So kumaanisha hata wewe kama unajua kuna kitu hujafanya wakati ni huu wakumwadia mwenyewe mwenye hii siku, wengine wana misbehave as if it is their birthday. Ni kama ni birthday yako, ini ya mwenyewe. Na mwenyewe inafaa tuende kwake kwa kunyenyekea. Sio lazima uwe kwa birthday yake. It is not a must. How many people say wako kwa mchanga? Ambao na kuna wengine even wanakufaka even the same day. Ambao unaamka usherehekee Christmas. Kumaanisha tunahitaji tu rehema za Bwana. Kumwambia Bwana, ninahitaji unipe nafasi. Nafasi tu. Na uniambie vile unataka nibie kwa hii Christmas yako. Wapendwa, akikuambia panda mlimani, enda. Akikuambia hiyo siku shida hapa kanisani, uje ulilie Bwana hapa. Yeye ndiye mwenye siku. Yeye ndiye anajua kile ni sababu ya kukuambia. Unamwambia Yesu, unataka nishinde kanisani nikikuabudu. Hivyo ndivyo nitafanya. Lakini Wakristo tunafanyanga hivi. Anaangalia east, anaangalia west. Mungu anamwambia shinda kanisani. Anamuuliza, si watasema niliingia kanisani juu siku na mahali pa kuenda? Si watasema nilienda kanisani juu siku na kitu ya kukula? Katika rekodi yako unaweke wazi mahali penye ulikuwa upewe marks mingi zenye zingefanya wewe qualify upeleko level nyingine. Wapendwa, nimekuja tu kukufungua macho masiku tu yenye yamezalia. Enda uangalie vile umefanya mwaka mzima. Enda uangalie umemfanyia nini mwaka mzima. Kwa maana kila Mkristo kuna assignment yake. Assignment yako inaweza kuwa ulikuwa umepewa uombeange watu hospitali. Umefanya. Na pengine hiyo ndio ilikuwa inakuqualify kwenda to the next year. Kanisa in the kingdom of God tunaishi na repeaters. Watu wana repeat miaka nenda miaka rudi. Maisha yako ukiangalia, are you a repeater in the kingdom of God? Ama wewe ni yule ambaye kila mwaka ukiisha Mungu anakupeleka darasa hiyo hiki? Are you a repeater?
Na kama hautaki kuwaribita, fanya kitendo. Fanya kitendo. Na Bwana Yesu ataweza kukusaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, tuondoe mawazo hii ya watu ambao ni kama wa kidunia. Vile watu wa dunia wana celebrate birthday yao, ama vile wanasherehekea Christmas yao, mnataka hata sisi wa Kristo tusherehekee hivyo? Haiwezi kuwa. Hatuwezi sherehekea Christmas kama unbelievers. Na ndio naona wa Kristo wamepea wachungaji Januari inakuanga restoration tu. By the way, kama ujui mwaka mpya unapatanga kabisa mzee mkubwa, mama mkubwa, kijana amekaa kwa salvation. Ati alienda Christmas, akaangushwa na kasijana kebaba. Anakuja kama amenyenyekea. Na mata ikimwagika pande moja. Tunaomba tu pastor unisaidie. Wajaribu ili nipata. Nikajipata nimeanguka. Ukiona Ukristo mwenye backside, surely Christmas season alimisbehave. Apia mtu usimisbehave Christmas. Alimisbehave. Hakuenda kwa mwenye birthday bila alihitajika kuenda. Yeye alienda kulingana na bila anataka. Vijana kunaye na muhibi. Ama hiyo siku ya Christmas, can you imagine pa kuna watu hawana hata haya mbele ya Mungu. Ati unawekewa date. Ati date yako itakuja kukua kuwekwa muhuri on a Christmas day. Hiyo ni lako Kristo. Birthday. How many wasichana ambao nipikia wanaribi wangu in Christmas day? Siku ambayo inafaa azaliwa upya ndani yetu. Vijana wengi ukisikia wako na michezo michezo, wanakuwa kama wameipangia hii siku ya Christmas day. Wapendwa, ghadhabu ya Mungu ikishuka Christmas day, amba Yesu akuwe atarudi siku ya Christmas, wenye watabatika kwenda ni wachache. Kwa maana watu wengi wanakuanga kwa starehe. Kuna watu hata wanakubukanga Yesu wako Januari. Kuna watu wanamwambianga Yesu kaa hapo, tutakutana mwaka kesho. Fati masikifika, yeye ndiye yako hapa. Oh Bwana, ninaomba unisaidie. Ninaombea biashara. Na unajua kile ulifanya Christmas day. Wapendwa, si tuondoe repentance kwa kanisa na kwa ufalme wa Mungu. The same you ulimisibia kwa na Christmas day. The same you uko back fast. Na pasta akisema ni si baraka ya mwaka mpya mpaka unaruka. I will see. Na wewe ulishakazuliwa pale. Ukaambiwa you are repeater. Alimalizana na wewe ile siku. Hii ndio siku ambayo mwenyewe anamalizana na watu. Chunga sana asimalizane na wewe. Nyenyekea zaidi asiwekuweke na karamu nyekundu ile. Na unajua akikuweka na karamu nyekundu, kenye inanipeanga hofu, mauzuri yote ulikuwa umeyafanya, na uje hapa ubackslide, ukimurudia tena, yale haikubukangwe. Unaanza fresh. Pengine ulikuwa umefika kwa mlango wa Bwana kukupeleka next level, financially, spiritually, physically. Ulikuwa umebakisha kidogo. Una meso na Christmas day. Na unajua kuna gharama ulikuwa umeripa, ndio ukue qualify kwenda to the next level. Maandiko inasema ukirudi nyumba, uje uokoke tena. Anaanzanaka na wewe hapo. Hautamwambia ti kuna siku nilisaidia masikini. Hiyo ilienda. Na hiyo. Nipungie mkono hivi ni kwa sababu ya Bwana. Hallelujah.
wisdom ya Christmas ndio tunahitaji. Ya mwisho yenye ninamalizia nayo ni ya kwamba mwezi huu wa 12 tunaweka budget hata zaidi ya budget ya Mungu. Unajua mpaka kuna watu hawatoagi sadaka literally na tithe 10% they don't. Kwa maana nasema uwe za Christmas Day. Za Christmas Day. Yani huyo mtu kenye anaweza afundi kufanya ni budget ya kwake. Saidi ya watu wanakozananga na mafundi wale ambao wanashona vitenge. Enda kwa mafundi wa vitenge. Unapata laini kwa ile. Na mwenye ana wisdom ya Yesu kwanza saa hii vile corona ilikuja, wazazi watoto wamefunga wiki moja, wazazi kwa nyumba nifanyie hivi, nipungie mkono wazazi, watoto wamefunga shule wiki moja, it's one week, alafu unaenda unanunua nguo jeep ya 10,000. Januari ikifika, kuna maombi mengine hatufai kuleta kwa madhabahu. Inafaa uwe na wisdom during Christmas season. Kwa nini kunaleta maombi mengine kwa madhabahu? The pastor wao nikumbuke, ati landlord amenifukuza na niambia ananifunga nyumba. Aha, gani ingine? Mwalimu ameniambia mtoto hata ingia shule, alihitaji vitabu. Aha, gani ingine? Hiyo yote nataka uniombe. Na the same you ulikuwa na pesa wakati wa Christmas. Kazi ni kuenda kurandaranda orva na kubeba bag ukienda kwenye hakuna. Ndio tuende unaenda. Una misbehave. Una tumia pesa zako zote zinaisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, hii ndio siku inafanyanga. Mtu ambaye alikuwa na shilingi 1,100 kwa account yenye ingemsaidia aongeze hekima ya mwaka mwingine ili afike kuwa milionea, anachomoa 10-5 akirusha kwa mashimo zenye hakuna. Bwana asifiwe. Sijasema usisherekee birthday ya Yesu on a Christmas Day, lakini angalia. Na mtu ambaye by the way amekuwa qualified hata ku celebrate birthday ni mwenye amekuwa na two savings wake kuanzia pale January. I think Christmas ni kitu ambacho unafaa kuwa umeipanga. Sikiza hii. Bwana asifiwe. Watu ambao watu na kumbuka ni wale watu ambao wako chini kama venye umeona tumefanya kitendo hapa. Tumetoa vitu vyetu. Ndio wale ambao hawachiwezi, hawezi afford kununua unga. Ndio tuwanunulie angalau wale na jamii zao. Bwana asifiwe. Watu wa asubuhi niliwapea wisdom, nipea watu ambao wameingia kwa ibada hii ya pili, ya kwamba kile kinafanya Wakristo wengi tunazunguka mahali pamoja financially, mahali pamoja ni kwa ajili ya kutomanage kile tuko nacho. Si tuliongea hivi asubuhi? Nilikuwa nazungumza how to manage what you have. Haleluya. Unaanza kumanage vitu vya ketias na sio vyako. Kwa budget yako, unaweka budget yako unga na vitu vya viko kwa duka ya mtu ambaye anauza na bado hauna pesa. Wapendwa, ikiwa katika mwezi huu wa 12, wewe na jamii yako Yesu atakupea neema. Muwe na shilingi 300. Muselebrate hizo kwa amani na mkishukuru Mungu. Kuna mwenye amelala hospitali, anaomba tu awe na uhai. Bwana asifiwe. Wakristo wanakosa mbaya kukuja ibada. Ati kwa maana hakupika chapati. Ati hakuwa na nguo mpya. What is that? That is lack of wisdom. Na ndio maandiko inasema watu wangu wanapotea ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Tusimame tumalizie hapo. Wapendwa, tembea na December wisdom. Saturday inayokuja, it's a Christmas Day.
Christmas hii ambayo ninaongelea si ati iko miaka inakuja, ni hii Saturday. Na ndio Mungu akanisaidia niweze kukuzungumzia kile nimekuzungumzia. Enda uambie Yesu akusaidie. Enda uangalie rekodi yako kuanzia Januari. Na uiangalie uone kwa kwamba wewe mwenye uko qualified kwa hii siku. Na ukijua kuna vitu ambavyo Mungu alikuaminia mwaka ukianza na hujavifanya, hujavitenda, enda uambie Bwana kusamehe. Na kutakaze. Na umwambie Bwana ninahitaji another chance. Sita misbehave vile nimemisbehave mwaka huu na miaka ambayo imepita. Hayo ni maombi ambayo utaenda kuomba. Umwambie Bwana, ninahitaji uzaliwe upya katika moyo wangu. Nataka siku ingine a time like this next year. Bwana, nikija kuselebrate kuzaliwa kwako, ninaomba Mungu vile nilivyo, sio vile nitakavyokuwa. Hayo ni maombi ambayo kanisa tunaingia wiki hii ya kesho, ya kumulilia Bwana na kumusihi Masihi katika jina la Yesu. Kama wewe mwenyewe unajua hujaweza kupangia jamii yako na familia yako, saidi ya familia yako inalia, na ungejipanga pale mwanzo, ni wakati wa kuambia Mungu forgive me. Kwa maana tunaona katika kitabu cha 1 Timothy 5:8, maandiko inatuambia ya kwamba tuweze kuselebrate hii siku na jamii zetu, na haswa inaguzia our immediate family ya ndani. Wapendwa, mwezi huu ndio mwezi tunakumbukanga wazazi. Ni Wakristo tu naona kwa kanisa, kuna Wakristo hawakumbukangi wazazi wao nyumbani. Na hata kama una mzazi, mtu ambaye unamdhamini, unaweza mkimbilia kama mzazi kupia mzazi huo hata shilingi 50, unamwambia mama Merry Christmas, ama daddy, ama your grandmother, your grandfather. Hii ndio siku. Na kama umefeel, hiki ni wakati wa kumnyenyekea Bwana zaidi, kumwambia kupe nafasi nyingine. Funga macho yako, kwa maana wewe ndio unajua orodha yako. Orodha yako. Wewe utakuwa qualified kupelekwa next level. Next level inapelekwa tunapokuja hapa siku ya Christmas. Level ingine ndio tutapelekwa. Uko kufai. Yesu kabisa aliye ndani yako. Ukikabisa ukijihoji katika moyo wako na tabia zako na vile umekuwa mwaka mzima, wewe ni mmoja wa wale ambao Yesu anatamani azaliwe upya ndani yako. Wapendwa, huu ni wakati ambao Wakristo tunahitaji kumrejea Bwana zaidi. Huu ni wakati wale ambao wamerejea nyuma. If you know you are a backslider, kuna kitendo ulifanya. Si nini? Pasipo sisi kukuona na kujua, this is the time ya kurejea miguuni mwa Bwana. Unamwambia Bwana, amasi, mimi ni mwenye dhambi. Waliosulubiwa na Yesu, aliyemlilia kamwambia, mimi ni mwenye dhambi nikumbuke. Huyo ndiye alikumbuka. Wapendwa, huu ni wakati wa kuambia Bwana, ninahitaji unirejeshe. Unirejeshe. Nikurudie. Nikukaribie. Nikusonge. Kwa maana ninahitaji uzaliwe upya. Bwana, ninakuomba ni kwa ajili ya kanisa hili. Kile tunaomba Bwana, kama jamii hii ya Badan tuliyolaini, tunatamani zaidi uzaliwe upya ndani yetu. Uzaliwe upya kwa wazee wa kanisa hili, kwa wamama, kwa vijana na hata kwa watoto. Huu ndio wakati Bwana tunatamani utupeleke kiwango kingine.
kingine mtu anapelekwa kulingana na ile assignment ambayo umempa, ndio inamsukuma aweze kuingia to the next level. Kuna assignment ambazo Bwana ulitupea. Wengine ukawapa assignment as gatekeepers, wengine ukawapa assignment za kusimama na taifa la Kenya, wengine Bwana ukawapa assignment za kuombea kanisa, watumishi na mambo mengi. Lakini Bwana tumekufeli, hatujaweza kufanya those assignment. Wangapi umewapewa vipawa vya kuombea wagonjwa hospitalini? How many people wameaga na walikuwa na mtu ambaye alikuwa mweka kwa that position ya kuingia hospitali na kutangaza neema ya uponyaji? Na the same as Lord, tuko hapa tunalia, tunahitaji utupeleke next level, year 2022. Father, we need your mercies. Tunahitaji rehema zako. Tunahitaji rehema zako Bwana, katika jina la Yesu. Ninaombea kanisa hili na wote ambao ulikuwa umewapea kazi, na yale ambao ulikuwa umewaagiza wafanye na watende. Bwana, unapoenda kuzungumza nao masiku ambayo yamesalia, ndio tuweze kucelebrate Christmas Day kwa furaha na kwa shangwe na kwa nderemo. Mungu wetu, mahali tumekukosea utusamehe. Tunaomba Bwana tusirudie, tusirudie Bwana. Katika finances Bwana, ninaombea wale ulikuwa unawapeleka kiwango kingine, tusiwe na repeaters kwa order ya finances. Tusiwe na repeaters kwa gifts zile ambazo umeachilia kwa kanisa. Ila Bwana, rehema zako ziwe juu ya kanisa hili. Ninaombea wiki hii na kuombea kanisa hili, kwa maana ni wiki ambayo shetani wanatega mitego, tunakuwa na backsliders. Bwana, kanisa hili vijana hawatarudi nyuma, wazee hawatarudi nyuma, wamama hawatarudi nyuma, hata nasi watumishi wako. Si kuna wachungaji wa backslide during Christmas season. Bwana, ninaomba hata watumishi wako tusirudi nyuma, ila tukusonge na tunyenyekee zaidi mbele zako, katika jina la Yesu. Ninaombea wote ambao watasafiri Bwana, wakienda nyumbani kuungana na jamii zao, Bwana watakuinua zaidi, uinuliwe katika mioyo yao zaidi. Tunalilia wale ambao baba wetu Christmas hii hawana mwelekeo, waonekanie na uinuliwe. Walio wagonjwa Bwana ukaweze kuwaponya. Na bariki kanisa hii, nikinena baraka, neema, ushindi na kibali iandamane na wao. Nikibariki madini ya baraka kwao. Tuesday ninanena baraka, Wednesday baraka, Thursday baraka, Friday baraka, Saturday baraka, na hata Sunday baraka. Nabariki kila dakika, sekunde na risali. Bwana, zibarikiwe na wewe. Uwabariki waondokapo na warejeapo. Kwa jina la Yesu aliye Mungu na Muumba wetu, tuomba na kuamini. Amen, amen, shalom. Bye bye.